Tukiwa bado katika taarifa hizi ni kwamba Dennis Mumanyi kwa sasa ni marehemu. Dennis alikuwa afisa wa usalama kwenye kikosi cha Reke nchini kinachoogopwa mno kwa kuwa na uwezo wa kupambana na mashambulizi ya aina yoyote. Afisa huyo alikuwa mmoja wa maafisa waliouawa kwa kupigwa risasi katika kituo cha polisi Kapenguria jana na kumwacha mkewe walioana juzi kwa harusi. Swali lilopo ni je, maafisa hawa pamoja na familia zao huandaliwa vipi wanapokuwa kazini? Lofty Maptambo anatupa taswira ya maisha ya afisa wa Reke. Ulale peponi afisa Dennis Mumanyi wa kikosi cha Reke Ruiru, uliooa tu hivi majuzi na sasa umetuacha mapema mno. Kamwe hatutokusahau. Sehemu ya ujumbe katika mtandao wa Facebook wa Reke, labda ndo hali waipitiayo kila mara maafisa hawa. Leo una mwenzako, kesho hayupo. Wakenya wakijiuliza maswali kuhusu tayari wa vikosi vya kupambana na magaidi nje na ndani ya nchi. Lakini huenda familia ya Dennis Mumanyi, mmoja wa maafisa wa kikosi cha Reke atokaye Kisii Bogichora, ina maswali mengi zaidi kuliko wewe na mimi. Marehemu Mumanyi anasemekana kuacha mtoto mchanga, lakini ari ya kuilinda nchi yake dhidi ya tishio la ugaidi huko Kapenguria ilimuondoa mchanga. Je, maafisa wa Reke huwa na hiari ya kuchagua misheni ya kwenda katika muda mahususi kwao? Normal lives go on in the background. People are dads, fathers, brothers, sisters. They come from families. And for, you know, the deceased Mumanyi, God rest his soul in peace. It so happened that he just had a baby, you know. That is something that possibly the force was aware of or wasn't aware of, but you know, the most important thing is he's an officer, he's an operator of the, you know, Reke squad, and he was in the right state of mind. Kikundi cha Reke ni sehemu ya kitengo cha GSU ambacho hupata mafunzo makali na maalum ya kupambana na magaidi tofauti na wenzao. Wakenya walikifahamu vyema kikosi hiki wakati wa shambulizi la Westgate na chuo cha Garissa mwaka jana, kwa kuwafagia magaidi katika muda wa dakika 12 pekee. Lakini je, familia za maafisa hawa kama mkewe marehemu Mumanyi huwekwa tayari kwa hatari iliyoko vitani? We the citizens, are we behind it? Do we accept that the fight against terror is something that we'd have some people sacrifice their lives for, and the best that families can do is to pray for, you know, their sons and daughters who are on the front line doing good business. Naam. Lakini mbali na maombi, wanajeshi hutakiwa kuwa na nia safi waendapo vitani. Naam, ijapo wataalamu wataweza kujadili na kuzungumza mengi kuhusu kuandaliwa kwa hawa wanajeshi kila wanapoenda vitani, inafaa kufahamika vyema kwamba hii ni taaluma ambayo heri na shari hupatikana vitani. Lakini zaidi ya yote ni ulimwengu mzima kujumuika ili kuweza kupigana vita dhidi ya ugaidi. Lofty Maptambo, KTN Leo, Nairobi.